إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان بعدكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم tukiwa kwenye tarehe tatu mwezi wa kwanza kwa takwimu ya hijiria 1445 sawa na tarehe 21 mwezi wa saba mwaka 2023 tukiwa kwenye sehemu ya pili ya silsila ya hotuba yetu tuliyozungumza kwenye sehemu ya kwanza maana halisi ya jina la barobaro. Barobaro maana yake uhakika. Tukaona tuliyoyaona kwenye sehemu yetu ya kwanza ya khutba. Sehemu yetu ya pili ni dauru shabab fil Islam. Dauru shabab fil Islam kama dauria ya mabarobaro katika Uislamu. Hawa mabarobaro katika Uislamu wana dauria gani? Ningeomba usikose silsila ya hotuba hizi ili tumjue barobaro alivyo kuanzia sehemu yetu ya kwanza ya hotuba, leo sehemu ya pili, na Ijumaa itakaofuata insha Allahu Taala, nikiwajulisha kabisa Ijumaa itakaofuata ilikuwa ni hotuba ya Malindi, lakini nimemwacha mtu kusudi kwa sababu ya hii silsila ya mabarobaro. Kwa sababu mabarobaro hawajielewi. Ili wajielewe kwa miongozo gani? Hutuba yetu itazunguka kwenye swala hili. Hal dauru shababi fil mujtamaa al-islamiyyi al-islahu aw al-ifsadu wal-inhirafu? Dauri ya mashababu katika jamii ya Uislamu, katika mujtamai wa Kiislamu, ni kutengeza ama ni kuharibu na kupotoka? Sikiliza vizuri sana, sitozungumza nitakalolitoa kwa kitwa changu. Kwa nini suala hili kwenye sehemu hii ya pili ya watoto wetu mabarobaro? Kwa sababu barobaro alivyokuwa sivo alivo isipokuwa kwa uchache sana kufanana na walivyokuwa. Barobaro sasa tulionaye, matumizi yake anavyojitumikia na kutumikia mujtama sivo namna walivyotumikia ama walivyotumikia ama kwa uchache sana. Hatukuwapata kabisa, hatukuwakosa kivyote. Je, barobaro ni kuchengeza achengekewe achengeze ama ni kuharibu aharibikiwe pia aharibu? Kuwa makini sana
Kwanza, Mola wetu mtukufu mlezi ametubainishia wazi katika Qur'ani tukufu anna alhidayata fil istiqamati wal islah. Hidaya siku zote iko katika mtu kulingana kidini na iko katika mtu kuchengeza katika dini. Hii ndio hidaya. La fil ifsadi. Hidaya haiko katika kuharibu, wal inhirafi, na kupojoa na kupotoka. Wa anna saira fi ghairiha, na kwamba kwenda kwenye barabara ya kulingana kidini na kuchengeza kidini, basi ndio istiqama, na ndiko kulingana na kwenda barabara ambao sio dhalalu, ni upotevu. Sikiliza vizuri maandiko. Mungu asemaje katika Qur'ani kwanza kuhusu kuchengea na kuchengeza, kuharibikiwa na kuharibu? Mungu asema kwa mfumo wa swala, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Sikie swala sema, je, yule mwenye kutembea munhanian birasihi, mukibban munhanian, mwenye kutembea kiwa ameinamisha kichwa chake na huku uko kwenye safari. Angalia, Mwenyezi Mungu akauliza kwa hidaya kwa mfumo wa swala, ahda, huyo ndiye alongokewa zaidi na barabara. Hapa ahda minal hidaya, kutokamana na uongofu uliotajwa katika sampuli tano za uongofu katika aya tukufu suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, zimetolewa hidaya tano na mufasiru na wetu, sizielezi. Moja ni hapa kutolea dalili Mungu alipoulizia swala ahda, hidaya hii ni hida kama hidayatu ahli jannati ila jannati wa hidayatu ahli nari ila nar. Hidaya ya kuongoa watu wa peponi, kuwapeleka peponi, kwa maana kuonyesha barabara ya peponi. Na hidaya ya kuwaongoza watu wa motoni, barabara ya kuwapeleka motoni. Sasa Mwenyezi Mungu sema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi, yule mwenye kutembea ameifuata barabara lakini akawa ameinamisha kichwa chake na huku atembea, ahda, ataongokewa na kuijua hiyo barabara. Amman yahdi sawiyan, amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ama mwenye kwenda sawa, anatazama endapo akiwa kwenye barabara ya sawa. Jibu itakuwa ni kwako, itakuwa mwenye kwenda sawa kuitazama barabara yake, ahda sabila, huyo ni mwenye kuongokewa na barabara, atajua endapo. Intabih. Mulk 22. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututafsiria aya kwa aya, hapo tuansoma barobaro tu, ina maana gani hapa? Afadhali ni wake wasi. Barobaro ambaye yuko katika barabara ya sawa ajua mwelekeo endavyo endapo, huyu ni mwenye kuongokewa na kuijua ile barabara, ama mwenye kwenda nsobe nsobe negensege unyamisi za kitu hajui endapo. Hadha huwa alman. Mwenyezi Mungu akatutafsiri tena, mfano wake ni kana mfano wa swala lililokuja katika aya ya 18 suratu Sajda, fi qawli llahi tabaraka wa ta'ala, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, madha yakunu aljawab, la yastawun, kama alivyojibu mwenyewe Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye mwenyewe akatujibishia kutujibishia kwamba musive na wasiwasi, muongozo utakiwao kwa yoyote akiweko barobaro ni yule ambaye anaenda kwenye njia sawa. Afaman kana mu'minan, hivi je
yule aliyekuwa mu'min. Niko hapo hapo kwa barobaro na nastadili hapo. Kwenye istidilali nyingi zinazokubali kuingia katika aya hii. Hivi yule barobaro ambaye mu'minan ni mu'min alojilazimisha na msikiti. Kalbuhu muallakum bil masajid. Mtu mtiifu. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan. Ni sawa na kuwa fasiki alotoka katika toa. Hivi yule barobaro anaingia katika misikiti, anaisikiliza madarasa, akae mbele ya mashekhe anasoma, sawa na aliyoko masukani, hula magati, hula mungoka, hula hata sijui majina yake mengine, wale mashabiki wenyewe wajua, na wao wenyewe watajaza, hata ikiwa mko msikitini, jazeni tu, hakuna wasiwasi, mko ndani ya msikiti, Mungu atawapa toba. Afaman kana mu'minan. Hivi yule aliyekuwa mu'min kaman kana fasikan, nsawa na yule aliyotoka katika toa. Barobaro ntiifu, hivi nsawa na yule ambaye ni asi. Mungu kisha sema la yastaun, hava lingani, hava visawa. Hawezi Mungu kusema la yastaun kisha mimi na mewe tukaseme kwamba kwa haa yastaun wanalingana. Naweza kusema wanalingana pahala pamoja, wanalingana kwa kuwa wote Mungu wao Mungu mmoja. Au vipi hapo? Wote Mungu wao ni Mungu mmoja, lakini katika mengine la yastaun. Twende vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha tena. Kwanza tutangulize Qur'ani tukufu. Asema hivi. Wa ma yastawil a'ma wal basir. Halingani kipofu na mwenye kuona. Al-mufassiru nasema al-a'ma huna, wengine wanasema ni kafiri, al-basir ni mu'min. Al-a'ma al-jahil mjinga, al-basir al-alimu msomi, yote ni sawa. Ye radingana hawa pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameleta kwa mfumo wa kukataa. Kisha sema waladhulumatu wala nur, wala halilingani giza na mwangaza. Kweli alopewa nurul islam halingani na aliyoko katika dhulumatul jahl, pia hawalingani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaleta pia kwa suala likimaanisha nafi kwa mfumo ya ulama wetu. Fi kaulillahi ta'ala hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je walingana wajuwao na wasiokujui? 9 suratu Zumar. Kisha angalia akasema fattaqullaha ibadahu, fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Mcheni Mungu enyi wenye akili, kwa hakika mutafaulu. Mutafaulu vipi? Msomi mfanye nsomi. Hata barobaro alosoma si sawa na barobaro mpumbavu. Barobaro nsomi mwenye nuru ya elimu si sawa na barobaro mwenye giza, mwenye kuandama tu ma ya kifuma ufuma nao, akia huya nao, chembele chove kwechu kama ntimbi uende mema itu. Hapa akiambiwa va tava, akiambiwa vua tavua. Akipachikana barobaro nsome akimwambia mbona hapa umevua, mfulani amenambia. Taklidun a'ma, kufuacha kiupofu upofu kwenye ulimwengu wa miangaza wa kiusome. Fanya lenye uhakika ulilolisoma ulopokea kwa mashekhe ufanye, si andame vacho tu kana kuandama maji. Barobaro nsomi si sawa na barobaro ambaye hakusoma. Kwanza naenda kwa mfumo wa haya. Ndipo kwenye sehemu ya kwanza ya hutba yetu Ijumaa iliyopita, intabihu ikhwa, tulisema Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi alipoweka mkono wake kwenye kifua cha yule barobaro. Wiki iliyopita nilisema kwenye kitwa, si kwenye kitwa kilichosihi, kwenye kifua cha barobaro. Au sio? Hapo hamna shida. Pale tukisema sivyo tukija hapa tusema ndivyo.
Sisi si kama kina fulani ya kwamba itakuwaje Juma sema ntuma alimuandika mkono wa kitwa hapa mkono wa kifua alimuandika mkono wa kifua al-kamalul mutlaq lillahi tabarak wa taala. Mimi siko kwenye mikondo hiyo. Mtume Muhammad alipomweka ule barobaro kwenye mkono wa kifua, naunganisha, sikiliza sana barobaro, yatuhusu wazee, yawahusu sana nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wenye kutegemewa na nyinyi ndio wenye kutumiwa sana kwenye kheri na kwenye shari. Ifuateni dini yenu. Mtume alipoweka mkono wa kifua kwa ule barobaro, mwakumbuka khutba ilisema, Mtume alisema Allahumma tahir kalbahu, Mungu ntahirishe moyo wake, waghfir dhanbahu, msamehe dhambi zake, wahassin farjahu, uihifadhi tupu yake. Sasa venye kutunukulia haya sema, falam yakun shay'un abghadha ilayhi min azina, hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa tachukiza zaidi kwa ule barobaro kuliko kuzini. Baada ya kuwekwa mkono wa kifua na yale aliyonena ambao siarudi kwa sababu ya time, tuangalie pointi za leo. Wa fi'lan kana dhalika, fi'lan ilikuwa hivyo, barobaro hakuzini katika maisha yake. Licha kuzidi kutazama warembo warembo ovyo, kuzungumza warembo warembo ovyo, hakukupatikana. Angalia taufiki ya Mungu kwa dua ya Mtume, na barobaro alikuwa uko tayari kufuata miongozo. Twende Waislamu watukufu, hapa nakumbuka kunukuu pia kisa kilichotokea kwa Mtume na mmoja, wakati Mtume sallam alipomuona amevaa pete ya dhahabu. Sikia vizuri, Mtume sallam alipomuona rajulun ana khatam min dhahabin, alinshika Mtume fanazaahu wa tarahahu, akaivua na akaitupa. Waqala, kisha Mtume akasema, ayamidu ahdukum, hivi ategemea mmoja wenu, ila jamratin min nar, kala moto, fayajaluha fi yadihi, kala moto aliweke kwenye mkono wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, baada ya kuwa ameitukua ile pete kwa barobaro ya dhahabu, ameitupa kwa hasira. Faqila lirajul, kukasemwa kuambia yule mwanamume ambaye ametupiwa pete yake, sikiliza sana barobaro, baada ma dhahaba sallallahu alayhi wasallam, baada Mtume kuwa ameenda ameichukua pete akaitupa kwa hasira, akageuka akaondoka. Jamaa akamwambia yule bwana, khudh khatamaka wantafi bihi, au idhhab wa khudhu wantafi bihi, nenda kaiokote unufaike nayo. Sikiliza barobaro alivyojibisha, kisha wanazuoni wa kutusherehesha mambo jinsi walivyotusherehesha mafunzo kwetu. La akhudhuhu waqad tarahahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, si chukui ile pete na imetupwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuna walisema sema, wallahi la akhudhu khataman tarahahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Mwenyezi Mungu siokoti pete iliyotupwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, pete kwenda kuiokota baada ya kutupwa na Mtume ilikuwa ni haramu? Ana intabih barobaro, ilikuwa ni haramu? Sharhu hadha alhadith, sherehe ya hadithi hii, ulama watuambia, hadha alhadithu, hadithi hii, anna rasula lam yanhahu ani tasarrufi fihi fi kulli wajhin, Mtume hakumkataza ule barobaro katika kusurufu katika hiyo pete kwenye hali zote. Wa innama nahahu an lubsihi, amenzuia tu asivae. Si maadili ya mwanamume kuvaa pete, si maadili ya dini ya Kiislamu mwanamume kuvaa mkufu, wala si maadili kuvaa vingine vyovyote, hata pete ya dhahabu, mikufu ya dhahabu, hata palipothubutu kuvaa pete ni pete ya aina gani. Lakini ati vishanga shanga vya Kimasai, vipulipuli vya Kimasai, hivi barobaro ni nini? Si maadili ya wanaume. Sikia vizuri sana.
mtume kankataza asivae tu. Haya. Wabaki ya masiwahu mintasorufihi ala ibaha. Kukabaki kusiko kuwa kuvaa katika kusurufiwa ile pete katika njia ambao ni sawa. Lao angekenda alienda kuyokota angekuwa hakufanya haramu wala hakumkosea mtume sallallahu walakinahu lakini huyu bwana tawarraa an akhdhihi mubalaghatan minhum fi imtithali amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu bwana alikuwa na hofu ya kuichukua ile pete kwa kiwango kikubwa cha kupenda kumfuata amri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo mabarobaro wanatakiwa hivi katika miongozo wanapoongozwa kwenye mambo ya kuwanufaisha wao. Swali, ni yapi ya wajibu kwa mabarobaro? As-sa'yu ilaiha. Ni mambo gani ya wajibu kwa mabarobaro wayaende mbio kuyachengeza? Unama sema faminu wajibati shabil muslimi. Katika mambo mengi ya wajibu ya barobaro muislamu, asa'yu li islahi lghairi wa islahi lmujtama. Ni kwenda mbio kutengeza wengine na kutengeza society. Jamii yetu yataka kutengezwa na nyinyi. Iwapo mutakataa kutumiwa kiholela holela na yoyote, tena kwa maadili yasiyokuwa ya dini. Mabarobaro walichangia nyuma huko kwenye visa vingi visizotosha masaa ya hotba, ntanya kama wili matatu. Mabarobaro kidini walisahihisha kimaneno, wakasahihisha pia kivitendo. Pana palipotokea matendo sivo, wakasahihisha. Pana palipotokea kimaneno sivo, wakasahihisha na mambo yakasahihika. Jiulize wewe, ni barobaro, wasahihisha palipoharibika kimaneno, wasahihisha palipoharibika kimatendo? Pahala pametokea maneno sivo sivo, ulisahihisha? Pahala pametokea matendo sivo sivo, ulisahihisha? Intabi, kibarobaro kimoja, kibarobaro kimoja, kibarobaro hiki ni kidogo sana. Alienda kwa mzee mmoja, huu mzee anajulikana kama Abil Ala Al Maari, ambaye alikuwa akipenda sana kujisifu. Na huyu kijana siku moja akaenda katika majilisi yake, lengo kumsahihisha. Sikizeni sana vachu vazima, musotaka kusahihishwa na vijana, na vijana muogopao kusahihisha watu wazima. Nikisema mtu mzima kusahihishwa, asahihishwe mtu mzima kwa barabara maridadi. Usimsahihishe mtu mzima kwa kutumia pressure za ubarobaro. Naye anazo pressure pia, japokuwa nusu ya nkache zimepungua, lakini anazo, na aweza akazipandisha potelea mbali kisha kaanguka akafa, lakini amezipandisha pia. Lakini nikisema nsahihishe nchi nzima kwa barabara maridadi, usimsahihishe mtu nzima, hata kama wewe ni barobaro una dini, ati ukafanya ile kujua kwako dini, hunze wangu potelea mbali, ukajifanya hamnazo hatia umesoma. No, sikiliza vizuri sana, sikiliza huyo kibarobaro nshupavu. Alipoenda katika majlisi ya Abul Ala Al Maari, akaenda akamwambia hivi, a anta alqailu, wewe ndiwe unaosema, wa inni wa in kuntu alakhira zamanuhu la ati bima la tastati'uhu alawailu. Wewe ndio, imagine katika jalsa, naweza kukwambia katika halaka. Akaambia wewe ndio mwenye kusema hakika yangu mimi, japokuwa nimekuja kwenye zama za mwisho, akhiri zaman, lakini naweza kuleta yasowezekana kuletwa na wa kwanza. Wewe ndio unavyosema hivyo, kile kibarobaro. Faqala Abul Ala,
Abu al-Ala akasema naam, ndiyo, mimi nasema hivi. Na ikawa sivyo, ni makosa. Sikiliza jinsi alivyomjibisha. Faqala lahu al-ghulam, kijana akamwambia, fa innal arab al-awaili, hakika wale wa Arabu wa kwanza, jaat bi 28 harfan, walikuja kwa na harufu 28, akizikusudia alif be ukizisabu mpaka mwisho ni 28. Fazid alaiha in kunta sadiqan, zidisha juu ya hizi 28 ikiwa ni kweli unaosema kwenye ubeiti wako, mimi japo kuwa nimekuja kwenye mwisho wa zama naweza kuleta yasoezwa kuletwa na waliopita. Waliopita ni hao wameleta harfu 28, waweza kuzidisha moja? Kisha akamwambia wa ati bil harfi tasi'a wal 20, lete harufu 29, ziwe si 28 tena ni 29. Lapatikana jibu hapo? Halikupatikana jibu. Fa waqafa wajiman jamidan jumuda thuluji fi qa'il muhitat, kasimama ame freeze kama barafu. Akansahihisha kwenye ukweli. Mbarobaro alichukua doria yake, ni mzee na fani sahihishe moja. Kibarobaro cha miaka 10 katika watu wa Hijaz alimjadidi Khalifa Umar bin Abdul Aziz. Na Umar bin Abdul Aziz hapo naweza kukwambia ni rais. Sasa sikiliza kijana kwenye Umar bin Abdul Aziz. Ametukua na mkusanyiko wa wachuwazima. Na wachuwazima wakienda pahala kidogo kukua kuna tamani mzee mzee, huwavana wakiveko nima nima. Ili kule kukifungwa chochote, mzee waza kuambia hawa ha, watoto pia nao wapache chochote. Wachuwazima vechu, si nyinyi ni nkono tu mwenyewe. Wachuwazima vechu watona hapana, tumeitwa lunch, walichokula hutosha. Utawene kile walichokula watoto ndio hutosha, ile bahasha utaivumbika. Hao ndio vachu wengi wetu, kwa sababu malengo si kutengeza, malengo ni ushakhsia, malengo ni ubinafsi. Huu ndio ukweli. Sasa ule ameenda delegation, kijana akatangulia kwa Omar bin Abdulaziz kwamba kuataka kuzungumza kwa niaba ya hawa watu wazima. Mwenyewe Umar bin Abdul Aziz akamwambia hapana, faradda, akamrudisha, akamwambia mana'ahu 'anil kalam, akamzuia na kunena, lisighari sinnihi, kwa sababu ya uchache wa miaka yake. Faraddahu al-ghulam, ulama akamwambia Umar bin Abdul Aziz niruhusu nizungumze. Akamruhusu, akasema innamal mar'u bi asgharihi qalbuhu wa lisanu, mtu kwa udogo wake ni moyo wake na ulimi wake. Sikia maneno hayo. Fa idha manaha Allahu 'abdahu lisanan lafidha, Mwenyezi Mungu akimpa mja wake ulimi wa kutemka, wa qalban hafidha, na moyo wa kuhifadhi, faqad ajada lahu al-ikhtiyar, kushakuwa kuzuri kwake kucheguliwa kutangulizwa. Mwana ni mzuri wa kunena, mwana ni mzuri wa kutemka, astahiki kuchaguliwa, kupewa majukumu na kunena kwa niaba. Walau anna al-umura bisin, imagine kijana mwambia present, na lau kama mambo huenda kwa miaka, lakana hahuna man huwa haku bimajilisa bimajilisi kaminka, hapo hivi sasa kungekuwa na ambaye anastahiki zaidi kwenye kiti chako hiko kuliko wewe, kwa sababu wako watu ambao miaka yao ni mikubwa kukushinda. Sikiliza uraisi kamwambiaje, swadakta, swadakta, umesema kweli, njoo takallam, zungumza. Fahadha sihrul halal, Umar bin Abdul Aziz akamwambia huu ni uchawi wa halali, huu ni uchawi wa halali. Waqad qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min al-bayani la sihra, hakika katika ujuzi ni sihri. Ujuzi kwa kujua kunena kwa ujuzi wake sihr kabisa,
kwa sababu waweza kukuliwaza akakutoa ulipo akakuvuta kukupeleka utakapo. Ikaja akafananisha hivyo. Au aweza kukubainisha kukugeuza haki akaifanya batili, batili akaifanya haki. Lakini hapa kusudio inna minal bayani la sihra, tuipe maana haya. Sihiri yenyewe ni kukugeuza hupo pasawa kwa maneno na kiusomi, ukaona umeandama na mimi nimekubali mwana. Na mangapi na mangapi na mangapi yaliyofanywa na mabarobaro. Ile aya ambayo hatukuifafanua wiki iliyopita kwenye suratul kahfi, Mwenyezi Mungu kusifu vijana kusema hakika walikuwa wao, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kisa ni kirefu sana, ni kusimama mbele ya mfalme, mfalme ambaye ataka kuabudiwa ama kuabudiwa vingine. Lakini mahalu shahid ni mabarobaro kusema lan nad'uwa min dunihi ilahan, sisi hatumuombi asiyekuwa Mungu, kumuomba ilahi mwingine asiyekuwa ilahi wa haki. Idhan laqad qulna idhan shatata, basi ikiwa sisi tuna miungu mingine tuiabudu bila kumwabudu ilahi wa haki, basi tutakuwa twanena maneno ya batili sana, twafanya mambo ya batili sana. Angalia shofu, haulai kaumuna takhadhu min dunihi aliha laula yatuna alaihim bisultanin bay. Hapa bacho vamfanya asiyekuwa Mungu kuwa ndiye Mungu, kwa nini wasilete huja wazi? Kwa nini wasilete huja? Ina maana madai yoyote ya kidini na madai yoyote ya kiibada yataka huja zilizo wazi. Madai ya kidini, narudia tena, madai ya nini? Madai ya kidini kwa jambo linalofungamana na dini lataka huja za kisawasawa, huja zilizo wazi, na huja zilizo wazi matimbuko yake ni Qur'ani tukufu, na matimbuko yake ni sunna sahihi. Pia kusimama msimamo wa uelewa wa wema waliopita, Qur'ani, hadithi, ufahamu wa wema waliotangulia, si ufahamu wako. Ufahamu wako kwenye jambo ambalo lina huja wazi, mna huja mwazitukua nyinyi, mnasema takova kama kana hii lugha iliyoko sasa, kila kitu kwenyu ni majazi, kila kitu kwenyu ni majazi, hata kitu ambacho kina dalili wazi kimesihi kwa dalili na kwa hadithi, utapanga upotofu, upotofu wako kimajazi majazi, wala huijui majazi asili yake ni nini. Haya tutakuwa kuyazungumza. Wajua huko hatutaki kuingia sana, tumeingia sana kwa kipindi kiliopita na wajua. Lakini hebu tukuwa kitu kimoja tu hapo, kisha barobaro jielewe. Siku zote katika dini yetu pana kitu kinaitwa hakika tatu. Pana hakika ngapi? Kuna hakikatul lughawiyya, hakikatul shar'iyya na hakikatul urfiyya katika usulul fiqh. Hakikatul lughawiyya ni temko lije kwa maana ya kulenga lugha. Mfano kuswali, ukiambiwa maana kuswali lugha, utasema kuswali lugha ni kuomba dua. Sasa hapo hatushiki maana swala katika uhakika wa kilugha, tutapata faida tu. Tutashika swala kwa uhakika wa kisheria, kwa kuwa ni maneno na matendo yanaoanzwa kwa takbiri, yanaomaliza kwa taslim. Sawa? Kuna na hakikatu shar'ia, ni kana hiyo swala, kisheria ni matendo. Kuna na hakikatu urfia, hakika ya ada na kidesturi, tutafanya kipimo cha kisheria. Ada yako na desturi yako yapinga sharia? Ikiwa haipingi sharia, ada hupitishwa. Ikiwa yapinga, masala mengine. Lakini sio kitu kina uhakika wa kisheria, wewe utaka kuleta masala ya uhakika wa kilugha ni nini. Hatuko huko,
huko ni wakati ambapo hakuna mudhi kwataka kubainishiwa mtu maana ya uhakika ya mustalahati za kiusomi. Barobaro ana tarehe hutba itakaofuata Mwenyezi Mungu akitupa hai na uzima ikiwa ni sehemu ya tatu. Maudhui yake ni haya: viongozi na mabarobaro. Hutba inayofuata maudhui ni haya: viongozi na mabarobaro. Na nawapa hii maudhui Mungu akiwa ni shahidi, hatuko kwenye kitu kinachoitwa siasa za feki feki. Tuko katika siasa zetu za kidini ya uhakika wa mambo ulivyo. Barobaro uko vipi kwa viongozi na viongozi wako vipi kwa mabarobaro? Nikisema hivyo, kiongozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuweko vipi na mabarobaro? Tumetoa mawili matatu tu ya mtu mpaka kumwambia ni ruhusu nizini. Alisemaje Mtume alimuita kwa upole? Hivi sasa wewe ukimtakaambia hebu niachie na mimi dadako nenda naye out siku moja, akwambie hivyo tu, si tunazo tendekeza sisi, hata stizai zetu si hizo? Stizai zetu ni kama hizo, kwamba si unipe dadako? Ha, mimi siyakubali. Mfano, hata katika kunda mjadala, angalia mjadala wa juzi kati ya wawili waliopambana, mmoja alikuwa akikariri sana kwamba nitakushinda utanipa dadako. You are very yaza mwenyewe, utasemaje hivyo kwamba kikushinda utanipa dadako? Wewe wenda kushindana, wenda kwa ikhlasi kuibainisha haki, hatutaki kupanda na hutupandisha. Siwezi mimi nita kuibainisha haki pale nikwambie kikushinda tanipa dadako, uko kwenye kamari wewe. Ha, mambo yatakaa sahihishwe na mwinda atazame kama nimesema ni sawa ama ni makosa. Nipe dadako, nenda bismillah. Sikiza watukufu, message hiyo, sikiza watukufu wasawe. Nimeulizo suala la takabayana, ambia Mwenyezi Mungu niwezeshe kwenye usawa wa kulijibu. Pengine naweza katika kutetea hili ikawa haki haiko kwangu, iko kwake, nilainishe mimi ni vinandama haki tu. Na pengine aweze ikawa haki haiko kwake, iko kwangu, mlainishe endeme haki yako. Si guarantee kuwekea na kamari kwamba kwa tanipanga unipanga is wrong. Is wrong. Na atakaye kwa utaratibu tujichuketi hapo. Tukenda kunena lolote pahala popote, twamwakilisha Mwenyezi Mungu kunchechea lake. Hakuna mambo ya challenge yataka hii tapacha nke sipachi nke. Mambo hufanya mazuri, lakini kisha huenda chuko utoa utamu uzuri wake kwa sababu asheredingi kwenye kulitetea la Mungu. Weka miadi na mimi Jumaa na ukuja, barobaro na viongozi, na nitazungumza kupitia kwa nososi na lile nalolielewa bila kujali kiongozi wa aina yoyote, na muangalie kiongozi wa kushinda viongozi, mfalme wa kushinda wafalme, Allahu jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iri almuslimin walmuslimat fastaghfiruhu فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم قبل الصلاة بليز ujumbe wa haraka haraka tatu moja wale vijana wangu wote tulozungumza kuhusu masaili ya usul tafsir tulokaa kikao wiki iliyopita leo baada al-maghrib tunaanza kila mmoja kitabu chake na ndivyo navyo nitakuja navyo kama sawa nini tusomeni tupunguze mambo alivyo na nyinyi tuwapate kwa sababu twawataka hatutaki mufe na kufa kuko lakini hatutaki muende mkajisoze kwa kufa na kuna mizani ya sharia pima naweza kwenda elimu yangu niliyosoma yanambia nende siwezi kwenda elimu yangu siangalie watu kuangalia watu masala mbuzi tu wa udhuhia kwenda kuchinjwa na hujui kwamba unataka kuchinja leo tunafanyaje tunasoma kama kweli mwataka kusoma pili kesho at-tashri'u wa sharia siku ya pili kwish siku mbili tu kwa wiki leo Ijumaa na Jumamosi baada ya magharibi Jumapili kuanzia kesho kutwa tafsiri yetu ya juzu ya 30 tunaianza baada ya magharibi na tutaanza suratul inshirah alam nashrah laka sadr kadarasa yetu asa mabarobaro mukazidi kuwa na mwelekeo na mukategemea ilmu zenu kuliko kutegemewa tu kuvutwa kila pahala kama hali ilivyo la mwisho juu ya kuwa mimi sasa na kuwaona haya pia lakini nikichazama kwa kilisulikuwa labudi huitoa hii haya kwa sababu nafikiri huchangwa sana hapa na wengine wanaochanga huwa hatujui utasema lazima mujue nyinyi lazima tujue kwa sababu masuala huja kwetu lakini lililoko litakiwalo mimi huambia kama ujumbe na leo nitawaambia wazi msikiti una 67,000 ya moto takatiliwa mbali hivi sasa na moto kukata katika msikiti ni aibu kweli kweli tumefahamiana sana msikiti uko chini ya wakfu pengine mwaficha ficha uko chini ya wakfu wakfu ndio unaolipa moto haulipi isipokuwa shilingi 10,000 kwa kila msikiti hivi sasa na wana hoja zao hatuwezi sisi kusema kwamba kwa na hizo 10,000 pia tukueni leteni kwa hivyo 10 tuna na 8 ni ngapi hizo 18 katika 67 tumezungumza nikatoa shauri kuchapishwe karatasi ya account ya msikiti moja kwa moja na mpesa ya msikiti moja kwa moja kwa sababu dhana zaweza kuwa nyingi japo kuwa mtu ujihifadhi kwa hayo ili mtu kuanzia wiki inaokuja atazame tu alipe tu moja kwa moja haa ndio ya ukweli kwa hivyo kwa kuwa nimetakiwa nizungumze hivyo ni haki nizungumze hizo 10 zilizopatikana kwa wakfu na 8 tulionazo tukamweka mwe tu kidogo kidogo na leo lakini bas kuangaliwe namna hivi sasa na yoyote kusaidiwa hata hakatazwe lakini bora ithbat ya kusaidiwa kwamba kuwa ni kweli na twafanya naweza kusema msikiti wetu kama si namba ya kwanza na hivi namba ya mwisho lakini haji yoyote kutoka popote na shida hapa mpaka umekuwa huambiwana sasa wamechukua advantage mtu waweza kusimama tu akasema na mayatima pala fulani na nini pala fulani leta details zako ni kweli nja kumfase kumbinabain fatabayana ala kulli hal mistaki niendelee mimi tu ningeomba pia tushindikize tu kwa leo ili wiki inayokuja tuangalie ni mpango gani mwingine maradadi wa kuweza kuepukana na tunajua mambo magumu mambo yamepanda balaa moja kwa moja lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasailisha tukutaneni leo katika halaka yetu na tukutaneni baada salati al-maghrib kwa muhadhara wa tafsiri ya Qur'an aqimis salah